Kay, mwanamuziki wa hip hop ambaye pia ni mmoja wa kundi la wanamuziki lijulikanalo kwa jina la Watengwa, Bwana Francis Kijazi aka Chaba, amefunga harusi mwishoni mwa wiki hii katika ukumbi wa Lush Garden uliopo Sakina mkoani Arusha. Bwana Kijazi aka Chaba alifanya show kubwa ndani ya ukumbi huu na kumwimbia mtoto wake mpendwa aitwaye Tom. Basi nisikumalizie uhondo mtazamaji, twende kajione mwenyewe. Asante sana.